ile vita Biblia kale tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake. Nataka nikueleze Bwana anakupenda. Nataka nikuambie Bwana anakupenda. Alibeba dhambi zako pale msalabani kwa ajili yangu na wewe ili tuokolewe. Nataka nikueleze Bwana. Ninataka tuone neno kwenye kitabu cha Ufunuo. Nimesikia Bwana akinipa ujumbe sana kwenye kitabu cha Ufunuo zaidi. Na hiyo ndio ujumbe nitakuletea kwa sasa. Na ile ujumbe ya Bwana nitakuletea tutapata kwenye Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 14. Tunasoma habari ya kanisa la mwisho kabisa katikati ya yale makanisa saba ambayo yaliandikwa miaka mingi sana imepita. Na kama vile ambavyo niliwafundisha, nikawaambia kwamba kila kanisa lilikuwa na ile roho ilikuwa inatumika kule, na kuna ile majaribu ilikuwa inatumika pale. Na nikawaambia kwamba kitabu cha Ufunuo unaweza kukisoma katika njia ya history. Kama sasa nitakufundisha kwa njia ya history na nitaongea kwa njia ya prophetic, njia ya unabii, kinamaanisha kwetu namna gani. Na Laodikia lilikuwa ni kanisa moja ambalo lilikuweko. Kwa hivyo ukienda katika ishi ya maina utasikia kulikuwa na kanisa la Laodikia na utaonyeshwa lilikuwa wapi. Na vile vile katika upande wa unabii utakuta ya kwamba roho ambayo ilikuwa kule Laodikia ndio itakuwa kwenye kanisa la siku za mwisho ambayo ni sisi. Kwa hivyo nikusema ukitaka vizuri kuelewa unategwa na roho gani, unajaribiwa na majaribu gani, kitu gani Mungu aliona pale akashukishwa, na ni yapi Mungu alikosa akaona halija kuwa perfect, soma katika kanisa hii na utasaidika. Bwana sifiwe. Praise God. Sasa ukiangalia kwenye mstari huo wa 14, inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Haya ndio anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Statement hiyo inaonyesha kuwa Bwana ananenea watu ambao hawamuamini. Hawana uaminifu ndani yao hata kidogo. Na akasema ya kwamba mimi ni mwaminifu na ni shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba walikuwa wanamshukua Mungu kama mwanadamu wa kawaida. Ile matatizo wanapitia wanafikiria Mungu ni kama wao tu. Na hivyo ndivyo iko kwa sasa. Watu wengi katika kanisa hata ukiwaona wamejaa, hawana ile trust na Mungu, hawamuamini. Na ile ndivyo unakuta kwamba watu wengi wameingia katika harakati za mambo yao. Mtu amezama sana katika biashara kuliko kuzama sana katika mambo ya kiroho. Mtu mwingine amejikometi fully, anaweza fanya anything kwa sababu ya biashara yake, kwa sababu ya maisha yake, lakini katika upande wa kiungu ako 50. Haamini Mungu sana. Why? Maana hawaoni Mungu ni mwaminifu. Na tukiongea habari ya uaminifu, naweza sema kwamba ni ile hali ya kusema lolote nitendalo Mungu anaweza kunilipa. Ukikopea mtu pesa already utakuwa, for example, ukikopea mtu ambao umeamini pesa, unakuwa na kitu kinaitwa assurance, atanilipa hata kama itaka. Hata mimi nimeshawahi kuona mtu amekuja na mwambia nataka unipatie pesa, nataka unipatie kitu tuadikanie, ananiambia kwamba pastor there is no need. Tunadikania na nini? Na ninajua wewe hata kama utakaa nazo mwaka mzima, one day utanilipa. Hiyo ndio ile kitu inaitwa trust. Na hivyo ndivyo Mungu amekosa ya kwamba lolote ninafanya katika ufalme lazima Mungu atanilipa. Hata hii masadaka unaona tunaitisha hapa, watu wanatoa kwa shaka. Mtu anasema wacha nitoe tu, yani imekuwa ni kama duty, nitoe maana ni ibada, ni part of the services katika kanisa. Lakini kwenye upande wa sadaka tunatoanga maana tunajua God is faithful. Yeye mwenyewe atanilipa mara 30 ama 60 ama 100.
Na mwingine fungu la kumi hatoi, maana unaona Mungu. Yani tumefika kiwango ambacho kuna mtu mmoja ambaye Yesu alipeana mfano akamwambia ya kwamba ati kuna alienda kwake akamwambia kuna kitu ambacho nataka kwako. Huyo mtu alimwambia ya kwamba siwezi kukupatia, maana wewe ni mtu mwenye haramu, unatakaga kukura pahali ambapo haujapanda. Hiyo ni spirit ambayo iko hapa. Tunaonyesha Mungu ya kwamba anataka kukura kwetu pahali ambapo hajapanda. Inaitwa unfaithfulness. Na hiyo ndio inasa kanisa la siku za mwisho ambalo nilaudikia, na ni mimi na wewe. Ukitaka kujua ya kwamba umenaswa au janaswa na hiyo roho, ni kuwa na ile habari ya kujua lolote ninafanya ninajua Mungu atanilipa. Kama ni maombi, niko na 100% kile nimesema mbele za Bwana atatimiza. Lakini kama uko na ile shaka, ndio unaona sasa Bwana hapa amesema, mimi ni shahidi aliye mwaminifu na wa kweli mwanzo wa kuumbwa kwa kuumbwa kwa Mungu. Arafu uaminifu mwingine naweza sema kwamba ni ile hali ambayo ninajua ya kwamba kile ambacho ninajishirikisha kwa Bwana na kulingana vile neno lako linasema ni lazima atakuja kutimia. Na mfano mzuri ni wa mtu ambaye anaitwa Abraham. Abraham, usifikirie ya kwamba hakuwa na nyama kama sisi, na hakuwa na kujaribiwa kama sisi, na alikuwa kwenye hii dunia tumekanyanga. Lakini tunaona kwamba lolote Abraham Mungu alimwambia, Ibrahim alitimiza. Kwa nini? Maana alikuwa anajua Mungu ni mwaminifu sana, yeye mwenyewe atanitendea. Hata mnajua wakati aliambiwa kwamba mtoe Isaka, aya mtoto wako wa pekee, mtoto wako wa pekee umtoe awe sadaka. Biblia inasemaje? Ibrahim alijifariji. Akasema ninajua hata kama sitamuona hapa, maana nitamshija aondoke, Mungu atamfufua siku ya kiyama. Niko na uhakika hii sio mwisho wa Isaka mtoto yangu, najua tutaonana tena. Hiyo ni faith kubwa. Na akaendelea hivyo, na hiyo ndio ile kitu tunajua kwamba imekosa kwa sasa. Alafu mtu mwingine ni Musa. Musa ameambia kwamba aondoka, peleka watoto wangu. Anaambiwa kwamba pita direction hii, wameenda wamekuta bahari. Musa hatingiziki, haoni, maana maadui wako bali sana, wanakuja, anaona tufumbi inakuja kukuja ya jeshi la Farao. Lakini Mungu, Musa anajua Mungu aliyesema tuondoke ako na jawabu, hapa kutaonekana njia. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi ukipata bahari unajaribu kutafuta sasa njia zako. Sasa hii ni bahari, tutafanyaje? Nitafanya ni unaanguka kwenye shimo baada ya kukojea Bwana. Ukijua kama ni yeye alisema niondoke, nitaondoka. Na faithfulness, ile trust uko naye kwa Mungu, ndio itafanya hata wakati wa parapada unyakuliwe. Watu wengine utasikia parapada huwe na shaka. Na hiyo parapada ni ile kitu nomo. Kanide to ile tuira gone yake no dia guko ni ile maneno tunabiawa na pastor Kinuthi ya kwamba ati kuna parapada Italia. Kitaba uyuba yube katika hiyo argument yako, tumeenda. Alafu baki hapa ukiria. Hiyo ndio kitu ambacho ningetaka uweze kuelewa. Alafu mstari huo mwingine inazina kusema hivi, najua matendo yako. Kwa hivyo Mungu akasema najua matendo yako yote. Hakuna jambo ambalo unalifanya hapa ambalo Mungu hajui. Tendo lote unalifanya likiwa nzuri ama baya, iwe ni usiku ama mchana, iwe ni mandi mpaka Saturday, Mungu anayajua. Kwa hivyo mwanadamu peke yake ndio unaweza jificha. Bwana anasema matendo yako yote kutoka wakati nilikuuba ninayajua. Na hiyo ndio ile kitu nafaa kuelewa. Hata yale ulifanya katika siri, Bwana anayajua yote, na itawekwa juu ya mlima, itaonekana publicly. Na hapa ndipo utaona watu wakichaga. Pengine ulisahau. Utashaga mpaka unauliza malaika, "Oh no, you know ulilikanaga. Hata hii bado unakumbuka. Na ndivyo nilifanya miaka nyingi." Kwa hivyo na wewe lazima uelewe hivyo. Kuna mengine utaonyeshwa, maana wengine pengine utabarikiwa udoke hapa ukiwa na 8 na uliokoka ukiwa na 15 ama miaka 8. Alafu uone Mungu amekukumbusha ile ulifanya ukiwa na 15 years. Paka unamwambia Bwana, miaka hiyo yote unakumbuka. Ndivyo maandiko hapa inajaribu kutuambia, vile huwa unafunika vituko, Mungu hafuniki.
Baada yote inanakiriwa, inajulikana. Wakaambiwa kwamba sasa matendo yako yote ninayajua. Wakaambiwa namna gani? Ya kuwa wewe huu baridi wala moto. Ingekuwa heli kama ungekuwa baridi au moto. Imetaja habari ya vitu mbili hapo. Wakaambiwa kwamba wao si baridi ama moto. Inaitwa roho ya double dira. Na hiyo roho ndio iko kwenye kanisa la siku hizi. Hii watu nawaona hapa na wengine ambao wanasikia ujumbe huu na unaona kwa makanisa wamejaa ni double dira. Double dira ni kusema ya kwamba uko kwenye giza kwa masaa 12. Alafu unaingia kwenye nuru masaa 12. Ama uko kwenye giza masaa 3. Masaa hiyo ingine uko kwenye nuru. Hiyo ndio inaitwa double dira. Na watu wengi sasa kwenye makanisa wanatembea na roho ya udabudira. Yani kusema hawana ile uoga wa kusamani. Kuokoka ni kusema nimeamua kutembea katika nuru. Giza yoyote in my life haina nafasi hata kidogo. Lakini sasa angalia mtu ambaye hata wengine utakuta mtu akisema kwamba leo sitaenda kwa kanisa maana najua vile nimefanya Wednesday, Thursday and Friday. Unafikiria ati vile ambavyo masiku inaendelea na kuyoyoma na kukaa ndivyo Mungu anaendelea na kusahau. Yaani vituko yote unafanya hata kama ulifanya 2 years igali iko fresh kama ilifanywa jana. Bwana asifiwe. Dabi si kama miti, ati ukikata utakuta ikikab siku 2-3 imenyauka, ati ukienda unakuta matawi imekuwa yero, finally hakuna, ni miti imebaki, inakuwaga fresh, vile abavyo ulifanya. Kwa hivyo usijidanganya useme, maana utasikia mtu mwingine akisema, unajua ukifanya vituko around Monday, Tuesday. Before ifike Friday hapo Saturday, itakuwa tayari imesahaulika, sasa nitakuwa ninaingia kwa kanisa, please nataka nikuambie. Wewe lazima uamue. Maana hii ni roho kali na ilionekana itasusubua sana katika nyakati za mwisho ya udabodira. Wewe kuna mtu ambaye utashangaa ukifika biguni uone dhabi ni rife. Paka unasema na ile nilifanya lini? Unaambiwa ni fresh hata kama ulifanya miaka nyingi sana imepita. Ukae kwa kila hinya. Ati maana nimekaa sana. Hata mwingine anasema ni kufanya kivitu kwa rafu na kaa around 6 months, 2 months, 1 year. Alafu then mwaka wa pili naenda tu pole pole kwa kanisa, naingia masaa 2 alafu natoka. Haya wiki ya pili naingia masaa 3 natoka. Alafu finally nakuwa mshirika, nimezoea, watu wote wananizoea. Ni sisi tutakuzoea na tusahau tujue ya kwamba ni mshirika wa kawaida. Lakini Mungu anakuona ukiwa mbaya kutoka siku ile mlimali sana wakati uliingia kwenye vituko. Ondoa roho ya udabu dira. Maana ndio hapa inasema walikuwa si moto wala baridi. So Mungu agawaangalia aone temperature yao 100% katika ibada. Kama sasa hapa tunajua temperature ya roho ni 100%, inagonga 80, 89 to 100. Tukitoka kwenye kanisa imeanza kurudi biro. Vituko ina tukifika Saturday mukora wa mwicho. Anakuja kuokoka Saturday morning. Na wengine ni Saturday evening na wengine ni Friday. Friday ndivyo unasema sitakagi kusubiriwa, unajua Saturday nitakuwa iba. Na ukiteresa kidogo uone umeingia kwenye vituko Friday Saturday, hautakuja ibada. Unasema ibada na tumeashana miri, lakini roho ziko pamoja. Na hakuna pahali tumeashana miri, tumeashana kila kitu, miri na roho atuko. Bwana sifiwe. Zamani watu walikuwa wanaongopa dhambi kama kitu kingine, hawakuwa wanacheza. Kwa nini? Maana Laodikia spirit haikuwa imeanza kufanya kazi. Roho ya Laodikia ilipoingia na ndio inafanya kazi kwa sasa 100%. Mtu ni jabasi na ako kwenye front line. Sisemi wala wako kwenye front line ni wakora, lakini ni mfano napeana. Yaani dhamiri zilikufa zamani. Mtu hana zamani, mtu angefanya vituko alikuwa anaona mzee wa kanisa, wachana na pastor, mzee wa kanisa anapiga keshaka. Nasema singetaka kukutana na wao. We, unasikia vile ambavyo unasikia dhamiri yangu inanishuku. Lakini saa hii si ajabu hata kusalimiana na pasta za kifua kohagi. Na saa hii unatoa moshi na dhambi.
Sahiye unatoa moshi ya vituko. Si ajabu kushukua microphone hapa na kusema Bwana asifiwe, tunataka kuongoza ibada. Leo kila mmoja jitakase mbele za Bwana, jitakase. Haleluya, haleluya. Na yule ambaye anatuambia tujitakase ni shetani peke yake, ni mkia imebaki. Inaitwa roho ya ufugufugu. Naye Mungu haongei. Alisema kila moja, maana ukimalizia kule, maana ndio tunamalizia kanisa. Alisema mwenye kujitakasa aendelee na kujitakasa. Na mwenye kushafuka aendelee na kushafuka sana, maana malipo ni bili. Kila moja atalipwa. So sasa tukienda, kila mtu atapaga ofisi yake. Utaona tu tunasoga sogana, unawaambia kwamba wewe karatasi yako iko hapi. Kuna pali tulienda, hata niwape mfano. Munaona wakati tunapiga kura, si mtu anadaga unaangalia namba yangu iko kwenye zoni gani? Unaambiwa iko zoni B. Jina kutoka hii na hii na hii wanaingia ilia hii. Na hii wale wako na jina from A B C wako ilia hii. Ndivyo tukifika heaven itakuwa. Utakuwa unaangalia jina langu liko ilia gani? Liko kwenye zoni hii. Unaona mshale unakuelekeza jehanamu direct. Paka unawaambia akatitaguku. Mimi naona si unaambiwa hapana, ulijishagulia ukiwa duniani. Ile mchezo ulikuwa naye. Abia mwenzako ni kutubu. Wewe mhubirie mwambie sasa ni kutubu. Acha mchezo. Usifikiri ati hapa kuna wakati ati Mungu atasimama ama roho aseme kuna mtu amefanya dhambi, kuna mtu amefanya hii ime hiyo maneno. Mungu alimaliza zamani, alisema Laodikia muendelee. Mtu afanye vile ambavyo anataka. Kwenye kushafuka ashafuke, mwenye kutakasika atakasike, maana mishahara ni bili. Bwana alishindwa na kufuga ofisi ya malipo ya dhambi, akasema iwe open, kila mtu atalipwa yake. Sasa the choice is yours, utaenda wapi? Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaambia kwamba matendo yako na yajua kabisa, wewe huu baridi wala moto aieleweki uko pande gani. Maana ukiangalia upande wa moto hauko, unaonekana ni uko moto. Mtu yule ambaye anakuja kukutafuta kwenye area ya moto anauliza yule mtu, niliacha hapa na nilimwacha upande wa moto wako wapi? Alikuwa mewaka kuwaka, aonekani. Uko kwenye upande wa baridi kabisa. Baridi ni giza, moto ni roho. So lazima ukubali kuelewa ya kwamba kama ni kuwa moto uwe moto please, na kama kuwa ni kuwa baridi uwe baridi, maana hiyo ndio ile roho ilisemekana itakuwa pale. Alafu Bible inaendelea na kusoma jambo lingine, kwa sababu una ufugu fungu wala hubalidi wala moto. Imetaja kitu kingine kinaitwa ufugufugu. Ufugufugu naweza sema kwamba hawapingi mambo na waja hawayakubali. Mtu ndivyo abia kwamba ni fugufugu, ni kusema ya kwamba hapingi mambo ya kiroho. Kwa hivyo ni kusema ni mushirika mzuri, ni meba wa kanisa, anatoa sadaka. Wakati mwingine hata fungu la 10 anatoaga sometimes wakati anataka. Alafu kuna wakati ambapo anasema hiyo sitatoa, nimekataa. Kwa hivyo ni kusema ako hapo, ufugufugu iko hapo. Bwana asifiwe. Na ningetaka niwaambie kanisa la siku za mwisho liko na kundi tatu. Kuna watu ambao ni fugufugu. Fugufugu ni hawa, hawapigi mambo ya Mungu. Hata mkisema kwamba tuende kanisa, wako hapo lakini hawajaokoka, hawajakiri Kristo. Wao wenyewe na kama wamemukiri, walimukiri na mdomo, si moyo, ni mdomo. Yesu ni Bwana, nimeokoka, naenda biguni, mimi ni mshirika, nipewe form, mimi ni member, hata bahasha ni kila kitu, yani they are full registered member katika kanisa fulani. Lakini tukiingia tena, kuna mambo hawatakangi. Ukiwaambia tubatizwe na maji mengi, tukule Lord stable, ni vizuri kukubali mambo ya roho, wanakuambia hiyo tuache. Hiyo tuachane naye. Hiyo ndio wanaitwa fugufugu. Hiyo ni kikundi moja. Alafu kuna kikundi kingine ambacho naongea habari ya dunia. Kuna kikundi kingine ambacho huwa kinapiga Mungu direct. Kinasemaga hakuna Mungu, hakuna wokovu, ni udanganyifu, hakuna kitu kama hiyo. Hawa wako na mnawajua. Unahubiria mtu anakuambia kwamba sasa mimi habari ya Mungu, hiyo mnaongeaga habari zake, mimi simtaki.
Mimi usiniambia habari ya Mungu, najua mambo ni nature. Inajipelekaga vile ambavyo ipo. Hata dunia tunajua ilidhaduka heaven ikaaguka hapa. Niki uduki ya yubile uki ya the hata mwanadamu. Anakuambia siku moja alikuwa manke. Atimukia ikakatika. Kuna watu wanaongeaga hivyo. Na hata ukiwaambia Mungu aliumba mwanadamu anakuambia ni uoga mtupu. Na wanasimama hivyo wanajua hakuna mwanadamu aliumbwa na Mungu hapa. So there is no God. Hiyo ni kundi lingine. Na kuna lile kundi ambalo ambapo liliamua kabisa kukata katifu, limeosha mavazi, liko very serious, linangojea parapanda na litaenda. Sasa ni lazima uwe katikati ya hizo kundi. Na majority ni wale ambao ni fugufugu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Fugufugu ni kusema basi wako hapo. Hawakubali mambo ya Mungu 100% na wayakatai. Wako hapo. Mimi nimehubiria mtu ananiambia kwa hapa pastor niangalie. Ananiambia tuweke mtu ameokoka pale na mimi nisimame pale. Namwambia tuhesabu. Unataja ameokoka na ambaye hajaokoka tuone tofauti ya mimi na wao ni nini. Mtu ameokoka hakunywagi pombe. Pastor nakunywaga, namwambia sijakunywagi, weka tiki. Haya, mtu ambaye ameokoka anavuta sigara? Hapana, havutagi sigara, hata mimi sivuti, weka tiki. Ananiambia sasa kitu gani ingine? Mtu ameokoka anaendaga kanisa. Si unanionaga kwa kanisa? Namwambia hata unakuja mara nyingi kuliko wengine wameokoka. Maana unaona attendance yake mwezi mzima huyu mtu akosi ibada. Ako hapo very early. Hata ananiambia kwamba si unanionaga niko pale very early in the morning. Namwambia weka tiki. Kwanza padri ananiambia hata mimi ni better kuliko wale ameokoka. Tunapelekana unakuta kwamba huyu mtu karibu mambo yote ya kikanisa amepita. Ananiambia wakati ambapo uko na support, unataka watu wajenge kanisa, watoe sadaka, wanunue vitu. Umeshawahi kuona jina yangu pale, nikamuona, namwambia hata ulitoa 5000. 5000 wewe mwenyewe. Weka tiki. Ndio kuona mdosho ni athiete mono. Ndio inaitwa sasa hapo ufugufugu. Yaani mtu mambo ya kiungu ako hapo, amesimama imara. Hata akipimwa, unaonekana huyo mtu ni mzuri. Kuna mama moja tulikuwa na yeye. Bwana yake ndiye alikuwa ameokoka, mama alikuwa amekataa. Mama huyu tulikaa na yeye 2 years. Hata hii makampu naona tukitagaza alikuwa anaenda. Alikuwa anauliza kampu itaendwa lini? Twende. Jina paka tulikuwa tunamsalimia. Bwana asifiwe, anatuambia amen. Na mkitoa ushuhuda hiyo ndiye alikuwa anasema hiyo mama mimi siogeagi. Lakini habari ya Bwana asifiwe amen. Tulikuwa mpaka tunamzoea kabisa kama mshirika yetu. Aliokoka after 2 years. Miaka ile ekanitha. Na alikuwa very active. Kwanza wakati wa harusi ndiye alikuwa anapika chakula ya harusi. Wakati watu wako pale ndiye alikuwa anaambiwa na wewe mama fulani ndiye unajua kupika mshere pika. Na anasema hiyo sina problem. Hiyo nilijitoa muhanga. Harusi yote itafanywa kanisa hii yetu. Hata alikuwa anasema kanisa yetu. Hakuwa anasema kanisa yenu. Alikuwa anasema yetu maana ni mmoja wetu. Ako hapo. Na hiyo ndio ile roho iko. Majority in the church hawajaokoka na mtashangaa tukifika heaven. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani ni kusema ya kwamba walikuwa wanafikiria ya kwamba mambo ya kiroho inapimwa na matendo. Wanafikiria ndivyo ijulikane nimeokoka ni kuangaliwa matendo yangu. Na ni kama ile roho ilikuwa na ya Mafarisayo. Walikuwa wanafikiria kuitwa mtu anaenda binguni ni matendo inaangaliwa. Maana walikuwa Mafarisayo walikuwa wanasimamisha mpaka mambo. Wanasema angalia sisi fungu la 10 atukuli. Na ni kweli Mafarisayo hawakuwa wanakula fungu la 10. Walikuwa wanatoa mpaka ile boga ya mashabani, ile ya kishaka. Wakati vua imenyesha, terera inamea, managu inamea, walikuwa wanasema first fruit belongs to God. Maliboko ya kwanza ni ya Mungu. Walikuwa wanashuna zote, wanaweka kwa chondo, wanapelekea kuhani, wanamwambia ni first fruit. Na imetajwa hapa katika Bible. Lakini Yesu alipoangalia hivi alisema mmejaribu. But akaambia kanisa lake, kama haki yenu haitapita ya hii watu, hamutaingia. Sasa angalia shida ile iko. Hata watu wengine matendo haijafika ya Mafarisayo.
na bado wanasema tunaenda binguni, tunangojea akuje, tumeremete kama yeye. Binguni ni si rahisi kuingia, ni kazi utafanya. Bwana asifiwe. Praise God. Kwani mafugufugu ndio majority hapa leo, maana umeona na kweli na divyo nakuwaka na jitia moyo. Kumbe sijaokoka. Najaribu kukuambia the meaning of fugufugu ni nani. Ni kusema hawapingi mambo ya Mungu, lakini hawajaikubali kabisa. Wako hapo katikati. Mambo hiyo, hata mimi nimeenda kwa mzee mmoja kwa nyumba yake, akiwa na sherehe, alikuwa anatuma mke wake. Tunaenda ananiwekea gari mafuta, hajaokoka. Yeye alikuwa wa town ya Nyahururu kwetu. Lakini pale ambapo anakaa ni ile za Moranga na Nyeri sehemu hizo. Anasema ya kwamba wakati tuko na gathering every year, unaambia pastor akuje atuombe, anaweka gari mafuta, anajaza full tank. Lakini wakati ambapo tunaongea, anasema na umwambie asikae sana, tuko na watu wengine tunataka kugia ilia hii, maana kanyumba imejaa pombe, sisi tunakunywa chai pande hii na tunakula manyama. So ni kusema anapenda Mungu. Na in fact every year alikuwa akiniandikia check ya Thanksgiving. Alikuwa ameajiriwa na kampuni moja ya barabara. Sasa alikuwa mtu mkubwa, alikuwa analipa pesa, alikuwa anasema nikikaa mwaka moja unapeleka hii check kwa kanisa as a Thanksgiving kwangu. Na hajaokoka ni mrefu baya. Kwanza ndio amenyaga omweli around pale January February. Nilikuwa nikijua nitapata check imetoka kwa hiyo mzee inisukume, maana si check kidogo, ni check kubwa, na ni mzee hajaokoka. Hata hakuwa analeta, anatuma mke wake, anamwambia wetu alira pastor umwele anisimamie, anikumbukage tu wandi nitakuja kwa kanisa nikiwa na nini na jambo la kikanisa na nikose gari. Alikuwa ananipatia gari yake wiki mzima, anasema wewe mama, hakuna kutembea na gari, itembea na pasa izunguke hapa paka wakati atamaliza hiyo mikutano muko naye anirudishie. Paka unashidwa hii mtu wako namna gani? Na paka sasa leo hajaokoka bado wako. Lakini alikuwa ananiambia kwamba niki akikoni drahe gai dosi yako wali, kama napea Mungu mali yangu, kitu gani pasta kingine unataka? Nikisukuma yeye ananiambia pasta, si nimekupatia familia yangu yote, hata ukitaka kuenda na wao mpaka wiki mzima niende na kwa ile familia yako, nimekupatia familia yangu. Na ni kweli alikuwa akiwaleta siku ya kesha ya kuruka mwaka, anawaangusha pale usiku, anawaambia mkishamaliza kesha mnipigie simu, maana yako kwenye shughuli zake nikuje niwashukue. Ginyoka hiyo atogemuhura makofi. Nasikia kama unaweza piga yeye makofi, maana mzee ni mzuri. Na unajua ataenda jehanam, lakini anajifikiria matendo yake itamuingiza pale. Na ninajua kuna wazee wengi na wamama wengine wako katika ilia hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Inaitwa ufugufugu. Haya, 17 nasema kitu kingine pale. Inasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Na wewe hujui ya kuwa wewe umunyonge na mwenye mashaka, masikini, kipofu na tena uko uchi. Alifikiria ya kwamba ama ile roho itakuwa siku za mwisho kama vile nimesema, ni watu kufikiria ya kwamba mambo ya rohoni hupimwa na utajiri ama mali. Yani the more niko na pesa nyingi, ndivyo Mungu ako upande wangu. The more ninavyo endelea na kusapoti kasi ya Mungu, ndivyo niko karibu sana na Bwana. Lakini kweli ni kwamba si hivyo. Kuna watu ambao wataambiwa tufikapo binguni, mulifanya kazi mzuri sana. Kanisa langu mulilikuamusha, injiri ilifika bali, lakini hamuna sehemu hapa. Na watu wengi sana watalia, maana hawa watu walijideganya wakasema kwamba we are very rich. Utajiri wa roho mtu hajipimi, maana ako na mali nyingi. Na vile vile ningetaka niwaambie, kuwa na mali nyingi si kusema uko karibu na Mungu. Na kutembea bila kukula, kukunywa, kulala njaa, kutembea katika umaskini na nini, si kusema Mungu hayuko pamoja na wewe. Usijaribu kupima Mungu na utajiri wa dunia hii, utajidanganya. Bwana asifiwe.